Asante sana, Your Excellency the President, Dr. William Samoei Ruto, governors tulio nao hapa, cabinet ministers, na sisi zote tulio hapa, mata, mata nabo, na, kipro yesu. Jina langu ni Jane Kagiri, na mimi ni akimat wa Laikipia County, na leo hii nimekuja kuwakilisha watu wa Laikipia, na kwanza niseme wale wametoka Laikipia mko hapa. Pungeni mikono, tuonekane Laikipia ijulikane iko huku. Asanteni sana, Your Excellency the President, yangu ni moja tu, ni kukushukuru, juhula mwaka uliopita, tulikuja na wewe huku Turkana. Nikasikiza wakasema usalama haikuwa mzuri. Leo hii nimeulizia, nimeambiwa usalama inaendelea kuimarika. Kwa hivyo Your Excellency the President, endelea hivyo na Mungu atakubariki na watu wa Turkana watasaidika zaidi. Ya mwisho ni kusema, Your Excellency the President, tulikuomba uondoe ile veti tulipokuwa hapa mwaka ulioisha. Asante sana Your Excellency the President, juu veti kwa Waturkana wetu uliondoa na leo hii hakuna veti kwa yoyote akienda kutafuta kitambulisho. Ya mwisho Your Excellency, pale wimbo imeimbwa na mimi wezi ni nisengenya ukitumia Kiturkana. Kwa hivyo walisema kuna njaa huku Turkana na yule tu anaweza iondoa ni His Excellency Dr. William Samoei Ruto. Your Excellency, kama huko umesikia hiyo, hao watu wote wanakuamini na wanajua wewe ndio utawasaidia. Ya mwisho kabisa, asanteni wa Turkana, ile mwaka ingine mlinipatia jina mkasema Alimlim ndio jina yangu. Sasa leo sijui kama ni mbuzi ama ng'ombe mtanipatia. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asante Mheshimiwa Rais. Hapa tuko na delegates kutoka Uganda wajumbe